unapokuwa ukifanya sheria, ukipractice sheria, unahisi kana kwamba uchunguzi when it comes to kesi ya dhulma ya kimapenzi na kijinsia, hii uchunguzi inafaa kuwa handled kivipi ama ishughulikiwe yes. kivipi na investigating officer? Ndiyo, unajua ofisa pia wanakuanga na kazi mingi kuchunguza kesi kama hizi dhuluma za kijinsia. Lakini kwanza hata kabla tufike kwa hiyo ofisa, ni muhimu watu elewe ya kwamba huyo ofisa, in order for yeye kuanza sasa hiyo uchunguzi, lazima mtu wa report. Hapo ndio tunaanzianga sasa. Kuna mara nyingi watu huogopa kuenda kwa kituo cha polisi kuripoti makesi. Lakini usiporeport, uchunguzi gani tafanywa? Hakuna. Saa zingine kuna kuanga, najua naelewa sana sana zile uoga mtu kuanga nayo. Hata saa zingine wametishiwa maisha. Hata saa zingine unajua kuna kuanga na hizi watu husema ya kwamba unajua polisi watasema hivi, wataniona hivi. Lakini siku hizi ningependa kusema sio polisi wote. Wote ni watetee kidogo. Sio polisi wote. In fact, kuhizi katika kituo cha polisi zote, kuna kuanga na hii ofisi inaitwa gender desk. Ambayo sasa kuna polisi mwanamke na polisi mwanaume hapo, ambao huketi chini kusikiza, kusikiza mtu akikuja kuripoti kesi. Na nimeona polisi wengi wakienda training, kuelezwa kuhusu ya dhuluma za kijinsia na kimapenzi. Kwa hivyo, polisi sasa akipata kesi kama hiyo, ile kitu ya kwanza polisi huchunguza kwanza ni kujua sasa ni nini kilitendeka, ni nini kilifanyika. Ndio maana wanachukuanga kitu inaitwa statements, wana record statements. Na hizo statements ni muhimu sana, kwa sababu zikichukuliwa, ziuchukuliwa ile wakati unakuja kureport, na saa zingine inakuanga sio masaa mingi kutoka ile wakati kitendo ilitendeka. Ni muhimu kuambia polisi kila kitu. Kila kitu. Hata ikiwa ni mtu ambayo, kwa sababu saa zingine hizi dhuluma hufanywa na watu ambao hata tunawajua. Inaweza kuwa mtu wa familia. Na saa zingine watu huogopa, sasa nikisema jina yake, nikisema huyu alikuwa ni shangazi, nikisema huyu ni nani, hivi na hivi naweza tendeka. Lakini venye umesema, kuna namna serikali yetu imeleta majibu ama namna ya watu kupata usaidizi kama hizo safe houses uliongelelea. Lakini ya kwanza unaenda una report, unaambia polisi kila kitu.